Hi guys, welcome back to our YouTube channel. My husband is behind the scenes, that's why you call Papa Tia. It's our YouTube. So guys, I want to show you guys what Auntie Waharia came to visit me, by the way. Kwanza kani prank, mlikuwa right. Kinoza lazima angeni prank, ndiyo anipatia the real gift. But anyway guys, I fell for it. Hey, Mary, whoops. Oops. And guys, I'm so excited because I think my baby is spoiled. So I'm like, I'm so happy and so overwhelmed because I'm a little gift and I wanted. Let me tell you guys, Aliniuliza, what do you want? That was the first gift I told him. Then akaniambia, pana, give me five types. My exact gift. This is my dream gift. It was my first on the list since I went a ball before any other stroller. Someone was to buy you. Let me give you a short story. Someone on this internet, atawatch hii video. Alikuwa amesema atanibaiye, mpaka nikamtag kwa social media, atanibaiye hii kitu. Then, siku ya baby shark akageuka. Nikamwambia anyway, you don't have to, I will buy it myself. Because hakuna haja unipromise kitu, ndio niambie watu wengine don't buy this, because this person is bringing this. So after akunipromise, akufanya hivyo. Nikajiamini nitabuy, because I really wanted this for my baby. Like, nataka, it has been my dream. To see my baby have this thing, by the way, it might be to you, it might not look like important, but for me, it's more important than anything else. And then, so since I later, I hope you watch this video and see it came. Yeah, and I'm so grateful for Kinodhia Manzi. Always, when you're gifting your friends, even me, because I know now I have real friends, and when they have occasions, I will definitely show up for them. I don't care what anybody says up there, maybe I'll do what my friends have done for me, I will definitely do it back. Because I am so humbled. This is what I will say. When you are gifting your friend, wapateki tu enye, it will make an impact. Na it will have a idea. Long run. No. Kwa hivyo jafikira kuna tiku shop all the clothes in the market. Mefikira nini na thamisa idea. Unajua mwani kitu enye unaza jibaye. And then Kinodhia, what I love about Kinodhia, unachi kama like I watch your video de makiongea, about the chairs, everything. Kinodhia kashanga kasema tu, the lady doesn't know where to metoka because we started down na Kinodhia. Remember? Tukishi Karibangi South. Mwambia alala kwa sofa. Alikuwa watu alala kwa sofa. Alikuwa na kuja. Alala chini, by the way, si sofa. Yeah, wate wala alala chini. Alala mattress chini. Mattress chini. Tuko na bedroom ya wageni. Tuko single room. So aliona where we started from. And him seeing where we are now, right now. And where we're heading to. Ata ya alijitu, thank God. Like sema to God and great and everything you are making, but the grace of God. Yeah, and another maturity thing about Kinodhia is, of course, me and him have had a rough patch. Yeah, at some point, me and him. Na mimi ni dame, so mimi na my feelings. Yeah, wanangu na najua ku handle Kinodhia. Wanakonga marafiki, my besties. Mimi ni kwa na bit, but ameweka hiyo aside because there's a baby coming. Akamo, you know what? Our friendship must come back. I am so grateful that we had people when we had nothing. Because they know our story. He's one of the people wenye tulianza nao chini, sindio? Yeah. Wenye wame come through. Tukona nina Kinodhia juya blue ticks, ya tukona anything. Hey, Kinodhia alifana blue tick your time. Na wando za followers, atujulikani. Yeah. Nobody knew, but then nobody knew who the fuck we were. I guess, the person, kuna wengine pia tulianza nao chini. Anyway. Hey, but nini tukawa cut off. Aya. Yes. So I want to show you guys the gift. Mwana wenye kwa thoughtful and I'm so grateful. Msho kwanza what? First of all, kenya likuwa leni prank na yoni. Yes. Okay. First of all, it's not that it's not a good gift. It's a good gift and I'm very grateful. Yes. It's just that I was shocked. I didn't know how to express myself because hakuna kwa liste yoni mwandikia kulikuwa na nguo. So nikajanga. Ay, rada. Because I told everyone I want to shop for my baby myself. So clothes nikuwa na kujibaya mimi mwenyewe. So, nikakwa shocked. Then nikakwa ni prank. And I should have known. Yeah. So, the gift nye metuletea aki ya Mungu. I hope you guys can see from here. What is this? That's a remote. Is it a TV remote? No, it can't be a TV remote. It's a baby remote. It's a baby remote. For remoting our baby. Quiet! Quiet! Why are you crying? And I'm gonna, no, we don't show them, I'm gonna channel and then let them see what it could be. On. Then. Sauti.
Baby Christmas, baby Christmas. What is that? Alafu anifinye nini kumpeleka round. Mbona anafaa kumpeleka aje? Nifunga hapo bibi. Ah. Hapo imelala. Wait kidogo kidogo. Pause pause. Mtoto wangu nitakuwa nazaainakaa kazi yangu nikubeba mimi nakupata mtoto the rest will be taken care of. Jona nguo si expensive. Nguo si expensive. Akiweka kakitu katatukula kichwa na tuko watu wengi katatukula kichwa. Hata wanafaa kwa walikuonyesha kibaya. Hapo huko uliza. Waliniambia tu wangeniunganishia but ni kazi mob hii. Inaingia hiyo. Kazi hii. Ni bullet. Kama hiyo screw ni za nini? Manza kufunga huku chini hizi miguu. Screw screw. Inaweza kuwa vipi? Yeye ana ujaribu swing. Hapo tumia. Bali hivi ndivyo vile nafunga sema. Hiyo ukiklikako kwa kitu hivyo. Alafu unateremsha hichi. Yeah. Kwa hiyo sidhani inafai kuwa na screw, unajua inazunguka. Eh, screw za maya kufix kabisa. Yeah, kufix kabisa. So you think inafai ku twist twist hivyo. Iko hapo hiyo kitu, hiyo kitabu ni. Ilikuwa tu hapo. Ndio. Ndio bwana makeup analia, analia mpaka analala. Hey. Pia mchoraka ka kitu vibaya tuwezi elewa kama nijua na ongelea. Kuna kitu ya kukaza. I think ni hizi hii. Unaona hizi chuma? Zinapo kukaza huko chini na tutu screw tu nne. Sio na ina adjust to semi ita fungia shimo gani alafu nafunga na kutu screw. Natosha kweli hizi. Leo ujago. Jago mko na hizi vitu bibi. Ni screw ni kubwa. So basi fa iku fa iku hiyo basi fa iku kwa screw. Oh ningi. Eh, wewe iko na mpaka muziki, iko na mpaka USB. So unaweza ni hainanga. Sasa umebeba expensive na has. Iko na mpaka wewe ukitoa ngoma mnakuja mnamwekea hapa USB. For you can express by the way. Eh, iko na USB. Tumeja ngoma. Eh, but iko na two tunes tu yake tu. Kai, eh tuweka ngoma. Mkitoa ngoma. Mkitoa ngoma. Alafu tena baka la mama. Akiwa mkubwa ashaanza kuzima zote. Sasa ana anasikiza hapa na ruka ruka hapa sijui nini. Hii ndio ifundi ndio hii. Hii kitu ina nini? Ina swing swing. I think tema ni alafu sasa una set na wana matu. 1 1 2. Skip skip ili niimba vizuri. Tuneke next music. Wewe na ina change mpaka music. Ana vile media amefurahi. Baka kuna volume. Sleep there. Cry alone. Ya takuwa meka. Niko. Look at that. We had speed 1. Sit look at speed 2. Look at him. Uy, babangu wake kwenye wini tu. Uniform. Hey. Four ni haraka. Nalala na. Five. Akisha nyonya. Wow. Wewe ni better alali nayo, then I'm going to kill you. Let's assume the baby is here. Unafungua aje?
the baby. Mwekelea tu. Lazima nitoe kwanza. Mwekelea tu hapo juu. Ah, mwekelea tu. Nizimrushe. Ah, talk to your baby. Baba. Time to sleep. Tulisubue? Nataka kwenda tap tap. Guys, how is amazing? How amazing is this gift, manzi? Isn't my baby spoiled? I'm so spoiled. I'm jealous. Now I need to put like, it has, so, you need to propose kwanza. You can attack one beer. Guys, the baby, then hii kitu iko na iko na paka USB, so when you put the USB before the baby comes, we'll test. We can even test before the baby comes, right? Then we show you how guys it's going to work. All right, so guys, thank you so much for watching this video. We appreciate so much. Kenodhia, we are grateful. Manze, mimi, all I can say is my baby is so much loved, like an appendwa na ako spoiled. So thank you very much. I can't wait for you guys to see the rest of the things we shop for. Tumebakisha shopping of the clothes, mommy, ninis, vitu kadha, but not a lot. I think most of the things have been done by our friends. Manage baby. Bonge hapo behind the scenes. Subscribe. Yeah. Subscribe, to like, comment, and share. Guys, need to be at 30k. We are like 20 in the make it be. So by 10 is it going to come 20 already. So 30k watu wangu. Tunenalo watu wangu. We appreciate so. With that, cheers and see you on the next video.